Hello, mambo vipi, what's popping, what's trending? Karibu kwenye channel ya JM Zungu Trend. Ama kupendwa nadhani ta mtoto wa mama naso. Wacha tuingie 254 Kenya, ambapo leo for the better part of today, kitu ambacho kimeweza kuzungumziwa sana ni kutokana na msanii Bahati. Basi Bahati sote tunafahamishwa kwamba alikuwa katika kinyang'anyiro cha kuania kiti cha ubunge eneo la Madhare. Basi leo ameweza kujitokeza wazi kwa kusema kwamba anaweza kushurutishwa ili aweze kuacha kuangania kiti iki. Aliweza kuzungumza kwa uchungu sana, lakini kuna kingine kipi ambacho kimeweza kutokea na mcheshi Njugush. Njugush ameweza kukuja na kisa ichi, lakini kwa njia fulani ya utani hivi. Basi wacha niweze kuwapatia muweze kusikiza video hiyo, alafu muweze kutoa maoni yenu kwenye comment section. Wacha tupatane katika video inayofuata, na wale ambao hawajaweza kusubscribe basi subscribe ili usiweze kupitwa na habari zote ambazo zina trend kutoka kwa JM Zungu Trend. Wacha tupatane katika video inayofuata. Guys, I respect you. Why don't you rant in your bush? Don't care. Guys, and buy links to my show, guys. Njugush.ke. I respect you. The links on Njugush.ke. Give it a chance.